Habari za leo? Nzuri. Sawa. Naitwa Kalisha Holmes. Mimi ni msemaji wa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Niko pamoja na mgeni maalum kutoka ubalozi wa Marekani na mwalimu wangu mwenyewe wa Kiswahili na utamaduni, Mwalimu Hamisi Msumi. Karibu mwalimu. Asante sana. Leo tutazungumzia uzoefu wake hapa kama mwalimu wa marais wa Marekani, mawaziri wa Marekani, mabalozi wa Marekani na wanadiplomasia wengi wa Kimarekani. Baada ya miaka 22, yeye atastaafu baada ya kazi nzuri sana. Yeye ana hadithi nyingi sana kutushirikisha. So mwalimu, tuambie. Asante sana. Kama ulivyosema, mimi ninaitwa Hamisi Msumi. Kazi yangu hapa kubwa ni mwalimu wa Kiswahili na utamaduni na pia ni mkalimani. Kwa ninafundisha Kiswahili kwa wanadiplomasia viwango vyote vya chini, vya kati na vya juu. Pia ninafanya masomo ya utamaduni. Unajua ubalozini kuna Watanzania na wa Marekani. Ndio. Na wote hawa wana utamaduni tofauti. Ndio. Wakati mwingine kuna shida zinatokea kwa sababu ya utamaduni. Kwa hiyo kazi yangu ni kutengeneza masomo au semina za wao za kujifunza utamaduni wa kila mtu ili kufanya kazi pamoja. Na pia ninamsaidia balozi kufanya tafsiri hotuba zake, lakini pia ubalozi wa Marekani una wageni kutoka Marekani wanakuja Tanzania. Wageni wanaweza kuwa ni marais, mawaziri, wabunge. Kwa kazi yangu ni kuwasaidia wao katika kufanya kazi za tafsiri. Kabla kuja ubalozi niliwahi kufanya kazi, nilikuwa mkandarasi. Nilikuwa nafanya kazi hizi kama mkandarasi. Na kabla hapo niliwahi pia kufanya kazi na shirika lingine la Marekani linaloitwa Pisco. Wanaita wafanyakazi wa kujitolea wengi. Nilianzia huko, halafu baadaye nimekuja hapa na tumefanya kazi miaka 22 na sasa tunakaribia kustaafu. Yes. Sawa, hongera sana kwa kazi nzuri. Mimi nilianza kama mwanafunzi wako kwa ngazi ya chini. Ndio. Na sasa nimeendelea ndio. Uko ngazi ya juu sasa? Sijui. Hongera sana. Hongera sana. Asante kwa sababu bado najifunza kutoka wewe. Asante. Ndio. Nimesikia kwamba umepanda ndege maalum ya kipekee inayoitwa Air Force One kwa Kiingereza. Hii ni ndege ya rais wa Marekani. Umepanda na nani na kwa sababu gani na wapi? Ni kweli nilipanda hapa Tanzania mwaka 2008. Rais wa Marekani Bush alikuja kutembelea Tanzania wakati wa utawala wa Rais Kikwete. Alikuwa mgeni wa Rais Kikwete. Na alikuja, nafikiri kulikuwa kuna kusaini mkataba mkubwa wakati huo uliitwa MCC. Ndio. Rais Bush alikuja na alikaa Tanzania siku 3. Alitembelea miradi mbalimbali ya Tanzania. Katika siku hizi 3 Rais Bush pamoja na wasaidizi wake walihitaji mtu ambaye atasaidia kutafsiri. Kwa hiyo mimi niliteuliwa kumsaidia kutafsiri pamoja naye. Kwa hiyo tulisafiri pamoja na yeye sehemu mbalimbali kutembelea miradi. Hapa Dar es Salaam tulitembelea hospitali ambazo zinafadhiliwa na serikali ya Marekani. Na baadaye wakasema tunahitaji kwenda Arusha. Kuna miradi ya Marekani. Kwa hiyo mimi kama mkalimani wake ilibidi pamoja naye tusafiri pamoja kwenda Arusha. Na wakati huo tulisafiri mimi pamoja na balozi wakati huo aliitwa Mark Green kama unamfahamu. Na mke wake na mimi pamoja na Rais Bush. Wow. Tulikwenda Arusha, tulifanya kazi, tuliondoka hapa asubuhi. Tulifanya kazi Arusha, tulipumzika, alafu baadaye jioni tulirudi. So Rais Bush alijifunza maneno machache ya Kiswahili? Ndio. Ya, kwa sababu watu wengi walitaka kumuona, walikuwa na hamu, walipenda kumuona. Kwa mara alihitaji maneno mafupi, kwa mfano labda mambo,
na wananchi walimwambia karibu Tanzania. Kwa hiyo alihitaji kujibu majibu mafupi na kuitikia. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kumsaidia vitu kama hivi. Au wakati mwingine kulikuwa kuna watu wanaimba nyimbo, wanacheza ngoma, wanaimba maneno kuhusu yeye, lakini yeye hajui wanasema nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yangu kumwambia wanasema nini, na yeye wakati mwingine alitakiwa kusema labda asante, kwa heri, alikuwa hajui. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kumsaidia maneno kama haya. Lakini pia alikutana na Watanzania wengi ambao hawajui Kiswahili kwenye mikutano, wagonjwa wa ukimwi wakati ule ambao walikuwa ni wanufaika wa dawa za ukimwi. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni katikati ya Rais Bush na hawa wananchi, kuwasaidia kufanya tafsiri. Kwa hiyo katika hii ulikuwa ni uzoefu mzuri sana kwa kweli. Kwa sababu si rahisi kukaa karibu na yeye, unajua ana askari wengi wako karibu na yeye. Na siku ya pili magazeti, TV nyingi zilionyesha picha ya Rais Bush, lakini mimi niko karibu na yeye. Ndio. Hata niliporudi nyumbani, mke wangu, marafiki wa mke wangu walimwambia, mumeo anafanya kazi gani? Kwa nini anakaa karibu na Rais Bush kama hivi? Yeah. Na baadaye niliporudi, mke wangu aliniuliza, hivi ni kweli wewe unafanya kazi ya Kiswahili au una kazi zingine? Nimwambia hii ni kazi yangu tu ya Kiswahili. Kwa kweli ni uzoefu special sana. Kama Marekani mimi sijapanda ndege ya Air Force One. Ni kweli. Lakini Air Force One ni kama nyumba kwa kweli. Ndani ina kila kitu kama nyumbani kwa kweli. Yeah. Wow. Ilikuwa uzoefu mzuri sana. Na ulisimama katikati ya marais wawili. Nina picha hapa. Ndio. Unakumbuka? Umepata wapi hii picha? Ni surprise. Na nafikiri unajua hii ni sahihi ya Rais na Laura Bush. Ndio, lakini unasimama katikati ya rais mstaafu wa Tanzania, Rais Kikwete, na rais mstaafu wa Marekani, Rais Bush. Na katikati ni mgeni maalum wetu, Mwalimu Hamisi. Safi sana. Na hii ni picha kabisa. Yeah, ni zawadi. Tulipata. Safi sana. Yeah. Nzuri sana. Yeah. Kwa hiyo hapa, lakini Rais Kikwete alikuwa rais wakati huo. Ndio. Nakumbuka. Wote walikuwa. Yeah. Ilikuwa nzuri. Yeah. Safi sana. Asante sana kwa hili. Karibu sana. Wow. Kufundisha marais ni mafanikio makubwa sana. Lakini una kazi ya kuwafundisha mabalozi na wanadiplomasia kila siku pia. Kuna mafanikio yoyote tangu unapoanza na sasa? Unafikiri hii ni njia bora kukuza diplomasia baina ya Marekani na Tanzania? Maana yangu ni kwamba kujifunza lugha na utamaduni ni njia bora kukuza diplomasia baina ya Marekani na Tanzania. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kuna mafanikio mengi. Mfano mmoja wa mafanikio ni wewe. Asante mwalimu. Wewe ni msemaji wa ubalozi wa Marekani. Mimi na wewe sasa tunazungumza Kiswahili. Tunafanya mahojiano kwa lugha ya Kiswahili. Ndio. Wewe unajua vitu vingi vya Kiswahili, magazeti unasoma, taarifa nyingi unafahamu. Kwa hiyo wewe ni mfano, ni ushuhuda kwamba Kiswahili ni muhimu na kwa kweli kinapanuka zaidi. Lakini hapa ubalozini kuna balozi mwenyewe anaposafiri, anatoa hotuba za Kiswahili, anasikia maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi kwa lugha ya Kiswahili. Wanadiplomasia wengi hapa wanajua Kiswahili. Ni rahisi sasa kutoa ujumbe wao kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mafanikio ni mengi sana. Sasa kuna fursa nyingi za Kiswahili kwa Marekani, kwa Watanzania. Hapa ubalozini programu yetu ya lugha imekuwa kubwa zaidi. Kuna Wamarekani wengi wanajifunza Kiswahili. Nilipoanza kazi mimi nilikuwa mwalimu wa Kiswahili peke yangu. Lakini sasa tuna walimu, sasa tuna idara. Tuna timu kubwa. Hivi leo tuna walimu karibu 5 wengine hapa ambao wanatusaidia kufanya kazi za Kiswahili. Kwa hiyo mafanikio kwa kweli ni mengi.
Unafahamu tumefanya siku ya Kiswahili duniani karibu mara 3 mfululizo. Tumeshirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania, BAKITA, Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki. Kila mwaka tunafanya kazi nao pamoja, kwa hiyo mafanikio ni mengi sana kwa kweli. Na kuna idara nchini Marekani pia kwa kujifunza Kiswahili kwenye shule ya diplomasia. So nilianza mwenyewe shule ya diplomasia nchini Marekani. So kabla ya kuja. Ndiyo. Na nimekutana na wanafunzi wengi ambao wametoka taasisi hii ya diplomasia. Wanakuja hapa, wanaendelea. Ndiyo. Wengine wanaanza hapa moja kwa moja, lakini wengine wanaanza kabla kuja hapa. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa sana kuhusu mambo ya lugha na utamaduni ambapo serikali ya Marekani imeweka, ambapo ni kitu kizuri sana kwa kweli. Na tunavaa pia nguo ya nafikiri hii ni mfano pia ya utamaduni na cross-cultural communication, kwa sababu tulivaa nguo hii wakati wa siku ya uhuru wa Marekani. Lakini ni kitenge cha Tanzania. Ni kweli. Lakini nafikiri inaonyesha uhusiano baina ya Marekani na Tanzania. Kweli kabisa. Utamaduni una nguvu kubwa sana. Moja ya masomo tunafanya hapo balozini ni kuwafundisha Watanzania na Wamarekani kuhusu tofauti zetu za utamaduni, kwa sababu bila kujua utamaduni zetu tunaweza kupata shida huko mbele. Lakini kazi inakuwa rahisi kwa sababu kila mtu anajua utamaduni wa mwingine. Na nimesahau kusema umependeza sana na nguo yako ya. Na wewe pia. Asante. Tangu miaka ya 60, serikali ya Marekani imefadhili takriban walimu 10 kila mwaka kwenda vyuo vikuu vya Marekani kuwafundisha Kiswahili wanafunzi wa Kimarekani. Mpaka leo tumewafadhili walimu karibu 800. Wakati huo wanafunzi wa Marekani wanakuja Tanzania ili kujifunza Kiswahili kwenye MSTCDC Arusha. Nafikiri sasa ni kila mwaka ni takriban wangapi? Nimesikia wanafika karibu 150 kila mwaka. Na tangu wameanza wanafunzi karibu 3,000 wameshapita kwenye programu hii. Kuna wanafunzi wengi wa vyuo vikuu vya Marekani wanajifunza Kiswahili, halafu wanapata ufadhili, wanakuja hapa Tanzania. Walianza zamani, walianzia Zanzibar na sasa wanafanya Arusha. Kila mwaka wanakuja, na mpaka hata leo tunapozungumza kuna wanafunzi Arusha wanajifunza Kiswahili kwa ufadhili wa mashirika mbalimbali ya Kimarekani, na wanatoka vyuo vikuu tofauti kama Pittsburgh, Michigan, Maryland, vyuo mbalimbali wanakuja. Howard University pia. Ndio. Chuo kikuu cha balozi wa zamani. Balozi Bado yeye alienda. Ndio. Na pia kuna walimu wa Kiswahili wa Tanzania wengi wanafundisha katika vyuo hivi. Ndio. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mafanikio zaidi kwa lugha ya Kiswahili. Sasa imeleta fursa nyingi kwa Watanzania na Wamarekani pia. Ndio. Kwa sababu Wamarekani ambao wanajua Kiswahili ni moja kati ya masharti ya kupata kazi, labda Wizara ya Mambo ya Nje kwa mfano, kama wewe kwa mfano. Kwa sababu unajua Kiswahili ni rahisi kufanya kazi ya ubalozi. Ndio. Na Kiswahili kinakuwa pia sana. Ni kama lugha ya kidunia, sio lugha ya Tanzania tu. Ni kweli. Ni kweli. Hata Umoja wa Mataifa umetambua kwamba Kiswahili ni lugha maalum, na sasa kila tarehe 7 mwezi wa 7 tunafanya sherehe ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Mafanikio ni mengi kwa kweli ya Kiswahili. So umeshamaliza kazi hapo ubalozini. Una mipango gani baada ya kustaafu? Una ushauri gani kwa wanafunzi wako au kwa mrithi wako? Kwanza bado wiki 2 kumaliza kazi hapa ubalozini. Kwa hiyo bado sijamaliza rasmi. Nina wiki 2.
Nina mipango gani? Nina staafu lakini maisha yanahitaji kuendelea. Ndio. Kwa hiyo kwanza ninataka kuandika vitabu. Kuna kitabu kimoja nimeshaandika, kipo sokoni, lakini nataka kuandika vitabu vingine. Kwa hiyo nitapata muda sasa kuandika vitabu. Kingine ambacho ningependa kufanya ni kwamba masomo haya ya utamaduni, haya tofauti za utamaduni, bado ningependa kuyafanya zaidi nje ya ubalozi kwa watu wengine, kwa sababu ubalozi umenufaika sana na masomo haya, na watu wawili ambao hawaelewani kuhusu utamaduni watapata shida sana. Kwa hiyo ningependa kufundisha zaidi huko nje au kuandika zaidi kuhusu mambo haya ya utamaduni, kuwasaidia watu wengine. Na pia ningependa kingine ambacho ningependa kufanya ni kuna vijana wengi wanataka kufanya kazi kama hii, lakini hakuna mafunzo rasmi mahali. Kwa hiyo natamani kujitolea kuwasaidia vijana au watu ambao wangependa kufanya kazi kama hizi. Nilikwambia kwamba nataka kuendeleza zaidi mambo haya. Labda nitatafuta mtandao wa kijamii wa kwangu rasmi. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza zaidi mambo ya Kiswahili kwenye mtandao zaidi. Kwa hiyo mipango ni mingi, lakini mwisho unajua nina shamba. Kwa hiyo nitapenda pia kukaa zaidi shambani, kula chakula cha shamba zaidi, kunywa kahawa na mihogo shambani kwangu, kwa sababu sasa mimi ni mstaafu. Mambo ni mengi kwa kweli, na pia nina mabinti ninahitaji kuwasaidia, kuwapeleka shule. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ninapenda kufanya. Ushauri ni kwamba kwa Wamarekani au wanafunzi wa Kiswahili wote ni kwamba tunahitaji kuendeleza zaidi juhudi za kujifunza Kiswahili. Wewe unajua zaidi faida ya Kiswahili, kwa sababu ungekuwa huna Kiswahili, kuna tofauti kati ya mtu ambaye anajua Kiswahili na mtu ambaye hajui Kiswahili katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni faida nyingi mno za Kiswahili. Kwa hiyo ningependa kuwashauri watu wengi kwamba waendeleze Kiswahili. Sisi wa Tanzania tunapaswa sasa kujivunia Kiswahili, kuona fahari, kwa sababu sasa kinajulikana, kuna fursa nyingi, tunaweza kufanya vitu vingi sana kwa kutumia Kiswahili kama biashara, kama bidhaa. Kwa hiyo nakubaliana kabisa. Kama mwanafunzi wako kwa miaka 1.5 naomba kukushukuru kwa sababu nimejifunza sana kutoka wewe, hasa kuhusu mambo ya Tanzania. Ndio. Ila lugha, nafikiri kuna lugha, lakini kuna utamaduni pia, kuna mambo ya kisiasa. So nimejifunza sana kuhusu mambo ya Tanzania kwa jumla kutoka wewe. So nakushukuru sana kwa kazi nzuri. Najua mimi ni mmoja wa mwanafunzi kati ya labda zaidi ya 400, sijui. Umewafundisha wanafunzi wengi, lakini naomba kusema asante sana mwalimu. Mimi pia nashukuru. Watu wengi wanasema mimi ni mwalimu, ninafundisha, lakini hawajui kwamba mimi ninajifunza kila siku. Na nina walimu wengi, wale ambao wanasema wanafunzi, mimi kwa wao ni walimu wangu. Ninajifunza kila siku. Kwa hiyo mimi nimejifunza kutoka kwako, na wewe umejifunza kutoka kwangu. Ndio. Na nitaendelea kujifunza kila siku. Ndio, nakubaliana. Sote ni wanafunzi kwa maisha yote, nafikiri. So tunajifunza kila siku kutoka watu wa dunia nzima. Ndio. Yes, kabisa sana. Sana, hongera sana mwalimu. Asante sana. Bahati njema. Nimefurahi sana kuzungumza na wewe leo. Mimi pia. Asante.